Ukiangalia mali alipo Martin Kosgey, ile picha na kuonesha kwamba hali si hali. Manake mwenyewe anaupanga mkononi, kule nyuma kuna wananchi wameweza kushika magongo. Bila shaka kuna kitu pale kinatafutwa. Kitu gani, Martin Kosgey? Rashid Abdalla wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Lakini hapa wakazi wa Kipcheboro wamesema hawataki mgeni ambaye aliweza kufika katika maeneo hii siku ya Jumapili ambaye amekuwa kizua hofu. Ukitazama hapa nyuma ni wakazi ambao wamejaa na ngori sana, ambao tayari wako tayari kuikabili chatu ambayo yuko katika miti kubwa hapa katika maeneo ya Kipchebor. Nyoka huyu amekuwa kizua hofu katika maeneo hayo. Inafahamika kwamba siku ya Jumapili ni kwamba nyoka huyu aliweza kuonekana akiwa juu ya mti ambayo iliweza kuzua hofu katika maeneo haya. Kumbuka Rashid, katika maeneo haya kwamba wakazi hasa katika jamii ya Kalenjin, nyoka ni yule adui mkubwa ambaye kubaliwa, na hivyo basi wenyeji wamekuwa kijami na panga huku kila siku, kila uchao wakiamka asubuhi kuja kuitazama juu ya mti. Chatuo inafahamika kwamba yuko juu pale, sijui kama mpiga picha anaweza kuionyesha, lakini hizo inaonekana juu, imejificha kwa miti pale. Ni chatu kubwa ambao tumeweza kuitazama, na mara kwa mara inasonga kwa miti, na hiyo ndio hali ambayo imekuwa hapa tangu siku ya Jumapili. Wenyeji hawa kidai kwamba wamejawa na hofu. Labda tusikie tu mmoja wao atuambie ni walijuaje sasa kuna chatu kubwa katika maeneo yao, kwa sababu tunafahamishwa kwamba katika maeneo hayo chatu kama huyu hajai kuonekana. Naam, asante sana kwa kuungana nasi. Kwa majina unaitwa nani? Alafu swala la nyoka huyu hasa ilianzaje? Kwa majina naitwa Wycliffe Kirui, mimi ni mkazi wa Kipchebor village. Chatu huyu alionekana tangu Jumapili, ambapo mwenza my uncle naitwa Daniel alipotembea kwa barabara alikuwa kwenye miti, na ilikuwa chini mno sana. Sasa hii chatu imetutia wasiwasi, hata hatuwezi kaa kwa manyumba zetu kwa amani. Hata kuna watoto wenye wanaenda shule, imekuwa tisho kubwa sana. Na tumechukua hatua, tumeambia, tumepigia simu chief amekuja akaona, tumeambia MCA na pia idara ya KWF tumewaambia, lakini up to now they are not even picking our calls. So we are wondering now what is our problem. Na hapa sio tourist site kwamba tuseme hii kitu iko na haki ya kuishi hapa. So it is endangering our lives, and tunataka tujue kama KWS watakuja ama wakuje. Kama wakuji, tuchukue mikono sheria mikono yetu, we can climb up there na toa hiyo kitu kama wakuji. Na ni hatua gani ambayo tayari mumeichukua, kwa sababu mumeiona chatu kama hii katika maeneo haya, na alafu ni hatua gani ambayo mumechukua, kwa sababu naona hapa mnatembea uchao na panga kuhakikisha kwamba labda kuna chatu mwingine katika maeneo haya? Hapana, hatujaiona, hatujashuhudia. Hii ni mara yetu ya kwanza, na hatua tulichukua jana ilikuwa kwa hii miti ambayo mumeiona ya kwanza, na kuna mwenzetu alitembea jana akafika huko juu akajaribu kuitoa, ikapanda juu ikaelekea the tip of the tree. Sasa up to now tumeshindwa sana kuitoa. Naam, na lakini kwanza ilikuwa inapitia chini, na ilipandaje mtu huu? Mara ya kwanza hiyo ambapo ilikuwa on Monday, ambapo baada ya kupotea mali ilionekana mara ya kwanza, tulikuja tukaipata ilikuwa inatambaa chini. So the another thing, kwa hii nyoka huwezi ona ikimove. Unashangaa tu umeiona mali pengine, different from where you are seeing in the first place. So tunashangaa sana. Naam. Rashid huyo ni mkazi wa hapa Kipchebor, na tayari unaangalia ni wanakijiji bado wanaendelea kusongea, wakiendelea kufika hapa ili wengine wanakuja hasa kuitazama ni nyoka ina gani. Kumbuka hapa katika kaunti ya Kericho ni hasa wakulima wengi wanapanda majani chai, na hapa kando yangu kunayo majani chai kwa labda pia kuna hofu kwamba labda kuna chatu mwingine ambao yuko katikati ya ukulima ambao wa majani chai katika maeneo haya, na hivyo basi wanadai kwamba kuna ulegevu katika ofisi ya KWS, ambapo wamekuwa kifahamisho tangu siku ya Jumatatu kwamba hapa kuna mgeni asiyekaribishwa, na hivyo basi wanasema bado hakuna hatua, na hatua ambao wanatumia sasa ni kutumia panga. Tutakuwa hapa ili kuhakikisha tunafuatilia na wakazi hao ni itakuwaje mpaka chatu huyo ataweza kufika chini kutoka maeneo haya ya Kipchebor, kaunti ya Kericho. Rashid.
Na hali si shwari kwa wakazi wa Kapchebor kule, lakini Mwashirima alikuwa ananiambia kule anakotoka yeye watu wamtaji kwa jina Chatu. Wanasema ile eneo lina mdudu mbaya, manake ukimtaja inakuwa ni hatari. Kwanza usiku. Kwanza usiku waambie usimtaje nyoka, useme ni mdudu mbaya. Lakini cha kushangaza ni kuwa kina Martin Kosgei pale na mapanga yao wanaogopa Chatu. Kule kwingine Kwale kwenu Niki Gitonga juzi alikuwa na watoto ambao pia wanacheza na nyoka wa kushingoni na nini kwao ni tofauti. Tofauti kabisa. Na ila tukuweza kuwapa tahadhari kina Martin kwamba wale kina mama ambao wana watoto ambao ni wadogo wapelekwe nyumbani. Kwa sababu ile Chatu akashuka kwa bahati mbaya itakuwa ni kiguu ni ponye na huenda pia watoto wakaumia katika